Unaizungumzaje game? Game ilikuwa ngumu kama ambavyo mmeona na kila mmoja ambaye alikuwa anaitazama game ilikuwa ngumu kwa upande wetu sisi na upande wa wapinzani ambao ni vijana Queens. Lakini tumejitahidi kadri tunavyoweza, tumeweza kushinda game hii ambayo ni ya kwanza. Jessica, ni inakuwa ngumu kiasi gani kwako kucheza kama point guard at the same time unataka ucheze kama mfungaji? Ugumu upo tena mkubwa. Kwa sababu kwa hali ya kawaida tu kuvusha mpira kutoka koti moja mpaka nyingine ufike kule tena uanze kuataki. Pumzi kwanza inakuwa inakata na hata ukienda unakuwa uconcentrate kama mtu ambaye anakuta ushambushia mpira na kumpatia tu kazi yake kufunga. Kwa ugumu upo lakini tunajitahidi kadri tunavyoweza. Tunafanikisha. Kwa mtakuwa mna mbinu gani game 2? Kwa sababu game hii hapa ilikuwa close up game na hawajakamilika vijana. Game 2 mipango iko mingi kwanza. Mimi siwezi kuizungumzia mipango kwa sababu kuna makocha na kuna benchi la ufundi. Kwa hiyo wao wanajua ni mipango gani ambayo wataipanga ili sisi tuweze kushinda hiyo game ambayo inafuata. Kwa sababu sisi tumecheza leo tumeshaona mapungufu yetu yako wapi. Tumepumzika kwa muda mrefu kusubiri finali. Tumeshaona mapungufu yetu yako wapi. Na wao wapinzani tumeona udhaifu wao uko wapi na tutaenda kufanyia kazi na tumaini kwenye game ya pili tukirudi tutarudi kivingine. Kila la heri Jessica. Asante sana. Moja.